Sasa mazingira oye! Oye! Singida ya kijani oye! Oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Asifiwe! Mama Samia oye! Oye! Mama Samia juu! Juu! Ndugu zangu, naanza kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema, ametupa afya, tumekutana leo, tumefanya mambo makubwa sana. Lakini kipekee niwashukuru sana Inventor Tanzania. Mmefanya jambo kubwa sana. Mmekuwa wabunifu wakubwa. Leo mmeamsha Singida. Nawashukuru sana. Ndugu zangu, tumeanza kwa kufanya jogging. Tumetengeneza afya zetu. Tunawashukuru sana. Lakini tumefanya jambo kubwa sana la kufanya usafi. Ndugu zangu, usafi kwanza unaonyesha taswira ya mtu. Mtu ukiwa msafi ndani kwako, tunaamini na wewe uko vizuri. Kwa hiyo mtu akija Singida akiona kwamba sisi sio wasafi, anajua tu wa Singida bado hatuna ustaarabu. Usafi ni ustaarabu. Lakini usafi unatusaidia kutunza afya zetu na kujiepusha na magonjwa mbalimbali kama homa za matumbo, kipindupindu na mengineyo. Leo tumeokoa afya za wananchi wa Singida kupitia usafi. Lakini tumefanya jambo kubwa la kupanda miti, na niwashukuru sana NMB, mmesema tuwatie hili zoezi. Na mimi kama mkubwa mji huu, mti mmoja ukifa nawapiga faini milioni 3. Lakini naamini kwa umoja wetu na ninavyofahamu, hakuna mtu takufa. Leo tunakwenda kuibadilisha na kuongeza ukijani katika halmashauri yetu ya manufaa ya Singida. Ukijani unapendezesha mji, ukijani kisayansi unatufanya tupate hewa safi. Nasikia hewa ya ukae. Kwa tunapopanda miti mingi, miti ile inafyonza ile hewa ya ukaa na kufanya tuwe na hewa safi, kwa maana kujihakikishia kuwa na hewa safi. Lakini tunaupendezesha mji wetu, tunaweka mandhari zetu zinakuwa nzuri, lakini tunavuta mvua na kuzuia upepo na uharibifu mwingine utakaotokea kutokana na upepo. Kwa hiyo leo tumefanya jambo kubwa. Niwashukuru sana ndugu zetu wa Inventor Tanzania. Rai yangu kwa wananchi wa Singida, kwanza halmashauri ya manispaa Singida ni mdau mkubwa sana wa kutunza mazingira. Kwa mwaka huu tu tumeshapanda miti 1345, na kwa sababu mwaka bado unaendelea, naamini tutafika zaidi ya lengo. Kwa miaka mitatu tumepanda karibu miti 3469. Kwa tunaamini kwamba baada ya miaka kidogo Singida yote itageuka kuwa ya kijani, na ndio lengo letu. Lakini kwa swala zima la usafi, niombe sana wananchi wa manispaa Singida tudumishe usafi. Mmemsikia bwana afya wa mkoa anasema mita 5, lakini mimi nasema sio mita 5. Mbele ya barabara yako kote kuwe safi, na mifereji yote izibuliwe, usiwe na taka. Tuache tabia ya kutupa taka miferejini. Tuache tabia ya kutupa taka barabarani. Tuhakikishe tunatengeneza mji wetu unakuwa safi, unakuwa unapendeza, lakini tunajihakikishia kwamba hatuwezi kupata magonjwa ambukizi. Tusifikie kusimamia sheria ndogo ndogo. Sheria inasema atakayekuta na uchafu, faini ni kuanzia 50,000 mpaka 300,000. Sitegemei mwananchi wa Singida, hususan manispaa, kupigwa faini kwa sababu tu ya swala la usafi. Ni imani yangu kuanzia sasa tumeamshwa na tutaanza tabia ya kufanya usafi katika mazingira yetu. Lakini niwaombe tukumbushane, tulikubaliana kila nyumba iwe na miti 4 mbele. Sasa ni wakati mzuri wa kupanda miti kuelekea kipindi cha mvua. Kwa hiyo niwakumbushe kupanda miti katika makazi yetu, niwakumbushe kupanda miti katika taasisi zetu, niwakumbushe kupanda miti barabarani ili kupendezesha mazingira yetu.